15 iliyopita siku hii ya leo, wanafunzi 67 walifariki baada ya kuteketea katika bweni la shule ya upili ya Kyunguli iliyoko katika kaunti ya Machakos walipokuwa wamelala. Bweni hilo, mtazamaji, lilikuwa na uwezo wa kustahimili wanafunzi 60, lakini lilikuwa na wanafunzi 134 usiku huo. 58 waliteketea kiasi cha kutofahamika, huku 9 wakifariki walipokuwa wakiendelea kupokea matibabu hospitalini. Mahakama Kuu ilitoa agizo kwa serikali kuwalipa wazazi 63 waliofiwa shilingi milioni 40.95 tarehe 3 mwezi wa Machi 2016. Lakini malipo hayo huenda yakawa ngoma. Sasa Mashirima Kapombe anaarifu kuhusu safari ya miaka 15 ya kutafuta haki kwenye makala maalum Dhiki ama Haki ya Udhaifu. Siku ya leo nashukuru kwa vile tumefikia mwisho. Ilikuwa mwisho wa kesi waliofuatilia kwa miaka 15 baada ya watoto wao kufariki katika mkasa wa moto kwenye bweni katika shule ya upili ya Kyunguli siku ya 26 mwezi Machi mwaka 2001. Kushukuru serikali na sana sana kodi ya Kenya kwa kuamua turudishiwe kitu kwa watoto wetu wale ambao walituacha bila kuagana. Nilifanya mwa wazazi hata akili haribike. Asa ule wangu kama angekuwa hai sasa, angekuwa mtu mzima, mtu mwenye watoto, sasa ningekuwa nyanya watoto. Uhai wa mtu huwezi linganishwa na pesa. Siku hii wanafanya ibada ya kumbukumbu ya siku iliyowaachia kidonda ambacho huenda hakitapona. Miaka 15 baadaye, hatua ya kuponya kidonda chao mahakamani imekamilika, lakini kovu bado limejaa usaha. Kitata Kilu alikuwa kidato cha kwanza, Steven Zao alikuwa kidato cha pili, na Daniel Mutu wa Philip alikuwa kidato cha nne. Picha zao nyumbani kwa wazazi wao zimehifadhiwa ukutani kana kwamba hawajawahi kuondoka. Ni wanafunzi watatu kati ya 67 wa shule ya upili ya Kyunguli walioangamia kwenye moto uliozuka kwenye bweni lao mwaka 2001. Mzee Philip Musioki anatuonyesha picha ya mwanawe Daniel Mutua Philip, ambaye wakati picha hii ilipigwa alikuwa kidato cha pili, miaka miwili kabla kifo chake. Alikuwa kijana mrefu kabisa, na pidi yake kulingana na vile alikuwa anaeleza mimi, alikuwa anataka akipita aende university, kutoka hapo awasomee kazi ya engineering. Ndoto hiyo ya matumaini yake kwa mwanawe yalizimwa siku alipopokea simu ya mkasa. Sasa ikipika kitu kama saa 3 hiyo Monday, ndio nilipikiwa simu. Ni mama. Akanieleza, hebu kanieleza anasikia mahali mtoto wangu anasomea shule ilichomeka usiku. Harakati za matumaini kuwa mtoto wake alikuwa hai zilififia alipofika hospitali kuu ya Machakos. Iko listi ilikuwa inawekwa hapo kwa notice board. Listi ya watoto wale walichomeka, wale wako ndani ya ward, daktari alikuwa anaweka majina hapo. Sasa nikaenda nikaangalia hapo kwa notice board. Nikaangalia nikakuta mtoto wangu hakuna. Nikaona majina ingine tu. Sasa nikasikia wale watoto majina inawako kwa notice board yako ndio wanafanya admission kwa ward. Sasa nikaenda kwa ward tu kuangalia tu, niangalia kama nipatishe. Nikaenda nikazunguka ndani ya ward tu. Nikazunguka nikakuta hakuna.
Ona vile aliandika upendo mwingi. Stella Ndunge Kilu anashikilia barua ya mwisho aliyoandikiwa na mwanawe Kitata Kilu siku ya Ijumaa kabla mkasa kutokea, anaponitolea taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa Jumatatu asubuhi. My brother, the only brother. Alipokea habari za moto kutoka kwa jirani akiwa kazini. Kufika shuleni tulipata umati wa watu umefulika hapo kwa gate, hata ungeweza pita kwa sababu alikuwa amefunga gate. DC unajua alikuwa ameshapewa hiyo lineup ya kukontrol wasasi kwa sababu ya asuye inaweza tokea vita. Tukasukumana tuingie lakini mwishowe hiyo gate kafuruta chini ndio tukaingia. Sasa nilipoingia niliuliza wanafunzi ambao niliwapata huko, mmeona mtoto wangu? Umeona Kitata? Kaniambia hapana, hatukumuona. Wengine wananiambia ndio, Kitata yuko pale. Najaribu kuambia si muende mtafute, kama mtampata ndio muambie ninamuita. Nikituma mmoja anaenda kabisa. Hata wale marafiki zake ambao ni majirani wa hapa, nikiwaita nikiwaambia si muende mniitie Kitata, muambie namtaka aje, wanaenda na wanaenda kabisa. Tukaelezwa wale watoto hapa naonekana hapa kwa wodi. Hawa watoto ndio walichomeka na walipelekwa Nairobi. City motion Nairobi. Nilikuwa mmoja wale ambao walienda. Ile nilifika hapo hata sikujua nilienda kufanya nini. Mili watoto hao walichomeka makaa. Hata ungejua ni mtu ama ni nini. Walikuwa nawekwa majina. Kulikuwa nawekwa majina wakati waliwekwa moshari huko. Sikulala siku hiyo. Hata kidogo. Nikisikia sauti nafikiria pengine alikimbia akaenda mahali na ndio huyo anakuja. Nasimama nafungua mlango sioni mtu. Anafanana tu na wewe na babage ndio yule. Ah, mimi na smile yake. Inakaa tu kama yako. Yunis Nzilani alibahatika kuwa na mwanawe kwa wiki moja kabla kufariki kutokana na majeraha aliyopata. Alikuwa amechomeka hapa na hapa, na uso ilikuwa imefura na hapa. Alikuwa amechomeka kiasi ya 25%. Wakati huo akimuuguza mwanawe, marehemu Steven Zao aliwaeleza kuwa mkasa huo ungeepukika. Aliniambia principal na deputy wake awasikizani. Wakisikia fununi ati shule itachoma. Hata hivyo, Yunis anasema walikuwa na matumaini kuwa angepona. Alikuwa ananiambia atapona tu na nisilie. Alikuwa anatuambia tusilie. Lakini wiki moja baadaye, siku ya Jumapili, Steven Zao aliaga dunia. Wanafunzi 58 kati ya 67 walizikwa katika eneo moja la shule. Mazishi yalihudhuriwa na rais wa wakati huo Daniel Arap Moi. Majonzi yaliyotanda wakati huo hayangetulizwa na waimbaji waliojaribu kuchangamsha ibada. Wakati ya mazishi ndio ilikuwa mbaya kabisa. Kwa sababu pipi yangu kwanza alianguka. Akalazwa hospitali akakaa wiki moja. Ilikuwa shida. Hatukuwa tukitaka wazikwe huko. Kwa sababu kulingana na mila na desturi za Wakamba ni kuzika mili nyumbani. Tukaambiwa tutaenda huko City Mochari. Tuone mili vile imechomeka. Tuone kama kuna mtu anaweza kuidentify mwili wa mtoto wake. Sasa tukakubaliana, tukasema tu ni vizuri tu wafanye hivyo tu, kama nikienda huko kuchukua mwili sitapata mwili wa mtoto wangu. Nitapata maybe bones ndizo nitakuja kuzika, na pengine sio zake. Baada ya mazishi, safari ya kutafuta haki ilianza.